Karibuni vijana. Asante sana dokta, asante sana. Nini tatizo? Huyu kijana mwenzangu huyu anasumbua na jino. Leo siku ya tatu kula hali vizuri. Yaani anasumbuliwa, yaani anasumbua hata kula mwenye usiku atulali. Yaani asikusikize au kabisa. Ah, nimebeta hapa umwangaliangalie hapa kama kondoo kidogo. Mwelekeze vizuri, mwelekeze. Ya anaumia kweli dokta. Aenda mwonyani huruma ndugu yangu. Mwana dokta. Mwana. Anaumwa dokta huyu. Mwana anaumwa. Ya? Mwana dokta, mwana. Uba anaumwa. Ile, mwana. Ile. Ya baby.